majina naitwa Peter Mboga Mwaniki. Mimi ni mpigaji biashara Mwea. Na ile kitu ningesema kwa president ya hiyo masaa ametupatia ni tutaweza kufanya biashara. Hiyo masaa ilikuwa hapo mbeleni ikuwa inakosa. Kutoka tuseme kama hapa ngurubani. Hii masaa ya saa moja ilikuwa inatuaffecti sana. Saa hiyo watu wengine ni wanakuanga wakitayarisha kufunga. Naona hapo sasa makimizano inaanza ya polisi. Wengine hata vitu zao zinaharibiwa wakipigwa juu ya hiyo masaa. Lakini kutoka saa tatu, hiyo ni masaa mzuri sana na itafanya watu wafanye biashara. Tuseme kwa mfano, watu wa Mwea ni watu wanapenda kitu. Ni watu wanapenda kazi. Na wakipewa mpaka saa tatu hiyo masaa ni mzuri. Biashara hapa Mwea at least itakuwa sawa, sio kama hapo mbele. Hata wengine wamesawa kuuza biashara kulingana na hiyo masaa ilikuwa hapo mbele.